sauti yako mbele za Bwana, mwambie Baba vile umesema katika neno lako, hakuna jambo linalokushinda Baba, ninajua yote yanawezekana. Tazama hili limenilemea, hili limekaa kwangu kana kwamba limepandwa. Baba anaweza kumoa kila pando lisilotokana na yeye. Mlilie Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Baba nimeacha shughuli, nimekuja mahali hapa Baba kwa maana ninajua yote yanawezekana. Hata hili Baba unaweza, Baba unaweza niondolea hata hili, unaweza kukirisha kila mawe ambayo nimewekewa, Baba anaweza yaondoa. Enda mbele za Bwana ukimlilia kwa imani, ukijua ya kwamba yeye ni Mungu anasikia. Anasema masikio yake yako wazi kila wakati yakisikia maombi yetu. Enda mbele za Bwana ukimlilia Bwana. Baba nasema asante, asante Mungu wetu, asante mtakatifu mweza wa yote. Ni wewe kimbilio letu, ni wewe tegemeo katika maisha yetu. Tazama Baba umesema yote yanawezekana Mfalme. Kamuliza Mariamu, ni jambo gani lililo gumu linalokushinda wewe Bwana? Baba hakuna jambo linalokushinda wewe Mfalme. Tumekuja mbele zako mchana wa leo Bwana, tukijua ya kwamba yote yanawezekana Baba, tukijua kuna hali iliyo gumu iliyokosa masikio inayokosa kusikia sauti yako Baba. Ni wewe tunayekuita Jehova, nena na hali ambazo zimetukandamiza, hali ambazo zimetufinyilia Bwana, hali ambazo zimetufunga mdomo. E Jehova Mungu ishe milele Baba, enda ukanene nazo mchana wa leo. Tunajua Baba kwako yote yanawezekana, enda ukajidhihirishe kwa njia ya kipekee Bwana. Tazama mama yule amekuja mahali hapa Bwana, anayo tumaini ya kwamba unaweza, anayo tumaini ya kwamba Baba wewe haujashindwa, na ndio maana ameendelea kukutumainia hata mchana wa leo. Ameacha vyote, kijana yule ameacha vyote, mzee yule ameacha vyote, amekuja hapa kukulilia wewe Bwana, kama vile tulivyomwona Ana alivyokulilia Baba. Ulisikia kilio cha Ana, ulisikia kilio Bwana cha wana wa Israeli Baba. Mchana wa leo enda ukasikia kilio chetu, enda Bwana ukatupanguse machozi, enda Bwana ukaiondoe aibu yetu. E Bwana ukatuvalishe vazi jipya. E Bwana Baba imetosha, Mungu wa Israeli, twatamani tukakuone sasa ukitenda. Wakisha moto wako Bwana, sasa shuka ukiwa na nguvu zako. E Jehova ukakatekate kila kamba zilizotufunga Baba, ukazikatekate kwa uweza wako, ukaziteketeze Mungu wa Israeli. Kila kifungo ambacho Bwana tumefungiwa nacho, e Jehova, enda ukakifungue Bwana mchana wa leo Baba. Wacha Bwana ibada ya leo isiwe ya kawaida, Mungu wetu Baba, ukajidhihirishe kwa nguvu zako Baba, ukajitukuze Bwana mwenyewe, jidhihirishe Bwana wa mbinguni. Natamani Bwana ukaonekane Baba, nisionekane mimi Mfalme, lakini wewe ukaonekane. Sema nasi Bwana wa mabwana, tunayo kiu ya neno lako Bwana, tunayo njaa ya neno lako Baba, enda ukaseme nasi Baba. Tutazidi kulinua na kulimidi jina lako, jifunue sasa Mungu wa Israeli. Mesema Baba tunayo heri tunalokujua wewe Jehova Mungu ishe milele, maana uko tayari kutufunulia siri za mbinguni. E Mfalme wa falme Baba, tujaze tena na roho wako. E Bwana wa mbinguni, tujaze na roho wako Mtakatifu, ukatufunulie mafumbo ya mbingu. E Jehova, ni wewe tunayekulilia Mungu wetu, hatuna mwingine Baba, ni wewe tunayekuita Ebeneza. Enda ukashuke Baba, ukajidhihirishe. Enda Baba ukashuke sana majira haya Bwana, tunang'oa kila ukawaida Baba, tunaharibu nguvu na uweza wa kila ukawaida Baba, tunateketeza na moto wa mbingu katika jina la Yesu Kristo. Baba ibada hii tumekata ukawaida, enda ukakutane na haja za mioyo yetu, enda ukakutane na mioyo yetu, ukatuinue kwa viwango vingine, na ni kwa Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi unapochukua nafasi yako. Haleluya, haleluya. Naomba umsalimie jirani yako ukimkaribisha, mwambie karibu uweponi mwa Bwana, ajisikie hapo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni siku nyingine, siku mpya Bwana amen.
imempendeza, kaendelea kutubariki nayo. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa kuwa yeye imempendeza. Na ni kwa sababu ameona kuna mambo labda hatujaweza kuendelea kuyakamilisha, kaendelea kutupatia chansi nyingine katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napenda kufurahia huyu Bwana amekuwa mwema, hasa katika wiki ambayo imepita nimemwona Mungu akiwa wa ajabu. Nimeona Mungu akikutana na haja za moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akinena na moyo wangu. Asifiwe. Kwa hivyo ninaposimama mahali hapa na kuendelea kutangaza makuu ni kwa sababu nimemwona akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo natamani umgeukie mwenzako umwambie wiki hii tarajia kutoka kwa Bwana. Usitarajie kutoka kwa madhabahu, usitarajie kutoka kwa nini, lakini tarajia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana jambo jipya anataka kutenda katika maisha yako. Ni sisi wenyewe tukaamini na tukaendelea kumlilia Bwana. Tutoke katika hali ya kuendelea kulilia wanadamu. Tutoke katika hali ya kulilia serikali, ya kuendelea kulilia kanisa, ya kuendelea kulilia labda ni watumishi, lakini tutoe macho yetu hapo tukaanze kumlilia Bwana. Na ninaamini kitambo wiki hii inapoenda kuisha, Bwana atatenda jambo jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku hii ya leo nikawa natamani namuuliza Mungu, sasa Mungu, ni jambo gani ambalo tutaenda kupokea kutoka kwako mchana wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa kuanzia wiki iliyopita nikawa nanenewa na Roho Mtakatifu ya kwamba tunatembea katika hii dunia tukiwa tumevaa mavazi, lakini kunalo vazi ambalo umevishwa katika ulimwengu wa kiroho. Na hilo vazi labda limekuwa likikutesa ama labda limekuwa na baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So nikaipatia topic ya leo ya kwamba ni vazi gani ambalo umevishwa. Natamani tunapotoka katika malango haya mchana wa leo ukapate kujua ni vazi gani ambalo umevishwa katika ulimwengu wa kiroho. Watu katika ulimwengu wa kiroho wanakutambua wewe kama nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapojua ni vazi gani ambalo ninalotembea nalo, basi ni mimi wakati ninapotoka katika malango haya niamue ya kwamba hili vazi sitatoka nalo tena kulingana na vile limenipitishia, ama hili vazi la baraka wacha nizidi kuliombea Mungu kaendelee kunifalisha hivyo kubalika mbele ya dunia na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo natamani ukajitambue vazi gani ambalo umevalishwa. Labda mwingine amevalishwa vazi la kuhurumiwa, mwingine amevalishwa la aibu, mwingine amevalishwa vazi labda la kukataliwa. Sasa natamani ukachue ni vazi gani ambalo umevalishwa. Tunamwona Esther alipoenda mbele za mfalme alikubalika. Kwa sababu gani? Mbingu zilikuwa zimemvalisha sura ya kupendeza, akapata kibali mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umevalishwa sura ya kupendeza, wakati umevalishwa vazi la kupendeza, basi unapata kibali machoni pa mfalme na machoni pa wanadamu na mbele za mbingu zinakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vazi gani umevalishwa? Ni gani ambalo umekuwa ukitembea nalo katika dunia hii? Labda hilo vazi umeliona ni la faida, lakini limekuwa likikutesa kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Marko mlango wa 10 kuanzia mstari wa 45. Hapo tunakutana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. 46 hii. 46. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, enenda zako. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njia. Jina la Bwana litukuzwe. Asante Bwana kwa ajili ya hili. Basi nilipokuwa naangalia maisha ya Bartimayo, nikaona ya kwamba Bartimayo alikuwa ni mtumishi, ni mtu ambaye alikuwa anawekwa njiani ili kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amewekwa pale njiani ili watu wakapate kumhurumia. Alikuwa amewekwa pale njiani ili akapate chochote akapeleke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kumsukuma katika maisha yake. Na tunaona alipokuwa pale katika ile hali, tunaona Bartimayo alipokuwa ameitwa na Yesu, kitu cha kwanza, kuna vazi alikuwa amevalishwa ambalo hilo vazi nilipojaribu kuliangalia nikaona ya kwamba vazi alikuwa anavalishwa watu wakipita pale wamhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Labda lilikuwa ni vazi tu la matambara matambara, ya kwamba lile vazi akiwa amelivaa lile vazi watu watamwona kwamba hapo katika hali ya uhitaji. Kwa hivyo lile vazi lilikuwa limetosha kamili kuelezea kwamba huyu ni mtu aina gani ambayo amekalishwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu labda walikuwa wakimpatia zile sadaka, walikuwa wakimpatia zile sadaka Bartimayo kulingana na yale mavazi alikuwa amevaa na kulingana na ile hali alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho, vazi ni ile hali ambayo umevalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hali ambayo umevalishwa katika ulimwengu wa kiroho, na labda wewe hujaweza kuitambua. Mara nyingi huwa nasema ya kwamba life is spiritual. Maisha yetu huwa yamepangwa katika ulimwengu wa roho. Whatever we are living now is just a of the spiritual world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale ambayo tunayoishi sasa ni matokeo ya yale ambayo tumepangiwa katika ulimwengu wa kiroho. Kila ambacho tunachofanya sasa ilikuwa kimepangwa labda hata miaka 10 iliyopita. Huyu atakapofika mwaka huu atakuwa mtu aina hii. Huyu atakapofika miaka fulani atakuwa mtu aina hii. Kwa hivyo chochote ambacho tunachoishi sasa, ile hali ambayo ninayopitia sasa, yale mambo ambayo ninayofanya sasa ni mambo ambayo yalikuwa yashapangwa kuanzia kitambo katika spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nani ana uwezo wa kuendelea kuchua ama kupua? Bwana Yesu asifiwe. Kupangua yale mambo ambayo yamepangwa katika ulimwengu wa sirini. Maana tunaambiwa haya mambo ya sirini wanayoyachua ni wale wanachua kukaa na Roho Mtakatifu, ambaye anasema kwamba anatufunulia hata mambo yaliyofichika sirini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni matamanio yangu mchana wa leo ukapate kumwambia Roho Mtakatifu akakufunulie ni vazi gani ambalo umevalishwa, ambao ulimwengu wa rohoni ukikuangalia wanajua huyu tumembandika labda roho ya spirit of rejection. Akitembea kila mahali anakataliwa, akiingia huku anakataliwa, ama labda huyu tumemvalisha vazi la aibu. Maana ukiangalia hilo vazi ambalo Bartimayo alikuwa amevalishwa, labda kwa njia moja ama njia nyingine lilikuwa pia linamletea aibu, hawezi kutembea nalo, labda lilikuwa limeraruka raruka, akitembea anaonekana uchi wake. Na ndio maana wakati alipokuwa ameitwa na Yesu, kitu cha kwanza aliweza kutupa lile vazi, kwa sababu alijua anaenda kukutana na mfalme wa wafalme ambaye angeweza kumvalisha vazi jipya ambalo halitaweza kuchafuka ama kutatizika kwa njia yote. Kwa hivyo tukiangalia Bartimayo inatupatia kamili ya kwamba watu wengi katika huu ulimwengu wamevalishwa mavazi na wamewekwa. Tunaona alikuwa amewekwa mlangoni, watu walikuwa wanamhurumia, wanampatia chochote kile walichokuwa wanapita nacho. Lakini jambo moja ambalo nimeendelea kuangalia ni kweli walikuwa wanamhurumia, wanampatia zile sadaka, lakini hawakuweza kutatua ya Bartimayo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Labda umevalishwa vazi la kuhurumiwa, ukienda ukielezea ndugu zako matatizo wanakuhurumia, wanakuambia njoo uchukue mahindi, ama njoo uchukue chakula kwangu dada, ama njoo uchukue wacha nitalipia watoto school fees, lakini hawataweza kutatua ile shida ambayo uko nayo. Bado unaendelea kuteseka, bado unapitia maisha ya aibu, bado unaendelea kupitia
wamerushwa roho ya ukahaba, wamerushwa roho ambazo ni za aibu. Hauwezi hata wewe mwenyewe labda wakati mwingine huwezi kutamani kutajika na familia hiyo. Umepitia mmevishwa vazi ambalo hautaki kuhusishwa nalo. Umejipata huko labda familia hiyo. Na umejipata unapitia katika kipindi kizito kwa sababu kani ya lile vazi ambalo mmevalishwa. Lakini ninataka kukwambia ambaye Batimayo alipomsikia anapita mahali pale, watu wakamwambia nyamaza, wacha kumtatiza mwalimu. Lakini Batimayo akazidi kupaza sauti yake, akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu Mnazareti, naomba ukanihurumie. Natamani mchana wa leo ukapaze sauti yako, ukafike mwisho na ile hali ambayo umepitia. Batimayo alikuwa, jambo ambalo niliona katika Batimayo, Batimayo alikuwa amefika mwisho. Hakuwa anatamani kuendelea kunyamazishwa tena. Alikuwa tayari hata kama ni kufungwa, afungwe, lakini sauti yake iwe imemfikia Yesu. Maneno sijui. Kwa hivyo sijui ni hali gani ambayo umepitia. Ni hali gani ambayo umeenda, na katika hiyo hali ambayo unapitia, swali ni kwamba ninayo kuuliza, ama Roho Mtakatifu anao kuuliza mchana wa leo. Je, umefika mwisho na hii hali? Umefika mwisho na kung'ang'ana? Umefika mwisho na utasa? Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine tukiangalia Ana alikuwa ni watu ambao wanamtumikia Mungu. Ukimwangalia Ana, mumewe alikuwa anakaa katika madhabahu akimtumikia Mungu. Lakini tunaona Ana amevishwa vazi ambalo lilikuwa ni vazi, tuseme ni vazi la aibu. Hana mtoto. Penina anamsonga na maneno kila kukicha. Penina alikuwa anamsonga na maneno. Ukisoma katika 1 Samuel chapter 1 utakutana na huyu mwanamke ambaye alikuwa anasongwa na maneno kila wakati. Lakini inanifurahisha ya kwamba Ana alifika mwisho, akasema enough is enough. Maana alijaribu hata amwelezee mume wake, lakini mume wake hakuweza kumwelewa Ana anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mume wa Ana hakuweza kumwelewa. Labda mama wazazi wake alijaribu kuwaelezea, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamwelewa Ana anasema nini. Lakini ninamshukuru Mungu, maana Ana aliamua kumita mtu mmoja, kama vile Batimayo alipotambua ya kwamba Yesu Nazareti ndiye aliye na suluhisho langu, na kwamba anipe pesa, sitaomba ya kwamba anipe mavazi, sitaomba ya kwamba anipe nini, lakini mimi ninachomwomba anipe macho nikapate kuona. Labda Batimayo alikuwa hata hana mke, lakini alijua kipindi nitakapopata macho ya kuona, basi nitaweza kujitafutia mke. Kipindi nitakapoweza kupata macho ya kuona, nitaweza kutoka kwenda kufanya shughuli zangu na nikajiletea riziki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kile ambacho kimekufikisha mwisho, ambacho unaona ya kwamba kimekufinyilia? Umeteseka kama yule mtoto ambaye tunaambiwa ni mwana mpotevu. Aliteseka akafika kipindi anakula na nguruwe, akasema imetosha. Huku kuteseka ambapo nimeteseka, ninakula, ninalala njaa, na nyumbani mwa baba yangu watu wanakula na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mpotevu, mwana mpotevu, akawa amefika mwisho. Je, wewe umefika mwisho na ile hali ambayo unayopitia? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna watu wanapitia mateso, na hayo mateso yote ambayo watu wanaweza kupitia, mengi ni mambo ambayo yametumwa na wakala wa giza. Kuna agents ambao wanaoperate katika ulimwengu wa giza, wameenda wakakupangia maisha ya kwamba huyu ameingia katika mji huu wa Voi, basi atatoka bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. So umeishi katika maisha ya kung'ang'ana. Unaamka asubuhi na mapema, unakimbia kazini, wewe ndio wa kwanza kufika kazini, wewe ndio wa mwisho kutoka kazini, lakini unapata maisha yako hayajaweza kubadilika. Uko pale pale, you are living from hand to mouth. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninayo habari njema mchana wa leo ya kwamba kunaye mwanamume ambaye alikifika, ukimkubali, ukimuita, yeye anasikia, anatamani kitu kimoja. Mungu anachotamani ni ufike mwisho na hiyo hali ambayo unayopitia. Umeteseka kwa muda mrefu, lakini umekuwa ukitafuta msaada wako, labda umekuwa ukikimbia, unaenda kutafuta, labda nimesikia kuna mwombezi mahali fulani,
ni sawa sijakata nina kwa ile mwombezi ukaombewe. Lakini ndani ya moyo wako je, umefika mwisho na hiyo hali? Ana alifika mwisho. Bartimayo alifika mwisho. Akasema imetosha. Wana wa Israeli ukiwaangalia walikuwa wamefika mwisho na yale mateso ya Farao, wakamlilia Mungu, wakasema Baba, ni wewe utakayetutoa katika mateso haya. Je, wewe umefika mwisho na ile vazi ambalo umevalishwa katika ulimwengu wa rohoni? Umevishwa vazi la mateso. Katika ndoa huna amani. Unajaribu kutafuta amani, umejaribu kuketi na wakwe, hakuna amani inayopatikana. Unajaribu kufanya hiki, hakuna amani inayopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye mmoja ambaye anaweza kukupatia amani. Umejaribu labda ni mwingine, umetafuta kazi, kila ofisi ukiingia unawacha makaratasi, lakini hakuna mtu anashughuli na hayo makaratasi. Je, umefika mwisho na hiyo hali ambayo unayopitia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachotamani mchana wa leo tukafike mwisho. Kifike mwisho niseme imetosha Baba. Mahali kipindi ambacho tumepitia imetosha, kama familia imetosha Baba. Nami nitasimama katika pengo nililie familia yetu. Nitasimama katika pengo nililie nyumba yangu. Nitasimama katika pengo nililie maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa mtoto mpotevu aliporudi pale kwa babake, alichukua mavazi mengine mapya. Akatolewa yale mavazi ya kurarukararuka, akavalishwa mavazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama jinsi vile lile vazi lilikuwa linamtesa. Hata lilikuwa haliwezi kukubali alale kwa nyumba, anaenda kulala na kondoo na nguruwe. Vazi gani ambalo umevalishwa ambalo linakutesa katika maisha yako? Unapata labda ni manyumbani, hata mawifi hujawakosea, lakini wanakukataa tu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashemeji wanakukataa tu bila sababu. Ni workmates unafanya nao kazi wanakukataa bila sababu. Kwa sababu gani? Wakikuangalia labda wanaona kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna wakati mmoja nilikuwa nakuwa mshuhuda hapa. Kuna msichana nilikuwa naishi naye. Msichana akawa wenzake wa nyuma wamepata wachumba, wameolewa. Yeye amebaki. Na alipokuwa anakaa kwangu akawa anachukia mwanamume na moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kabisa kuona mwanamume. Nikawa nashindwa, kwani huyu mdada ana shida gani? Wakati mwingine akaja mtu mmoja akasema kwamba alikuwa amempenda, anataka kumuoa. Alipofika pale akajaribu kuongea na nikamwambia, mimi hayo siwezi ingilia. Wewe enda kama unaweza, umempenda ni mtu wako, umempenda, nenda mkaongee, mkikubaliana muangalie mtafuta njia gani. Huyu ndugu alipokuwa amefika pale kuongea na huyu dada alilia. Akaja kwangu huyo kijana, ikabidi akamwambia, kama unamwogopa dadako mwake Peter, nishaongea naye, nishamweleza, kwa hivyo hilo lisikutishie. Alikuja kwangu akaniambia, kama umechoka na mimi si uniambie tu niende kwetu, kuliko kuniambia eti unatamani mimi ni unanitumia mtu aje kunioa. Nikamwambia kwamba hata huwa haukuwa mpango wangu mama. Ni mtu ameniambia amekupenda na nimeona muda miaka imesonga. Kwa hivyo sikuwa na ubaya na wewe. Kalia akakataa kabisa. Siku moja huyo dada sijui kulikuwa nini, aliniambia tu anaumwa na kichwa. Alipokuwa anaumwa na kichwa akarudi nyumbani. Nikamwambia basi usiingie kazi, rudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kidogo tu nikaona anaanza kubehave, yani kitu tofauti, amekuwa mtu tofauti, si yule ambaye ninayemjua. Akawa anakaa ambaye anachanganyikiwa. Katika hiyo hali nikamsikia akiongea mambo ambayo hayapo. Nikakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili akawa usiku wake akalipuka, akachukua kisu anataka kudunga watoto wangu na kisu. Yani anasema
ukatende Bwana kwa ajili ya utukufu wako, na jina lako Baba likainuliwe. Pokea sifa na utukufu, maana wasikia na kujibu maombi ya wateule wako. Asante Mungu wetu, maana tuamini umesikia kwa yote yale ambayo tumeendelea kusongeza mbele zako. Baba umesikia. Baba tuondolee kila vazi tulilovishwa katika ulimwengu wa giza. Baba mengine tunayajua, mengine hatujui. Tumejipata tunang'ang'ana na maisha. Baba tunang'ang'ana tutoke katika aibu, lakini Baba tumejipata tuko pale pale. Mungu wa rehema zote, twakulilia mchana wa leo, twakuomba Baba ukatusikie, twakuomba Baba ukaturehemu, ukasikie kilio chetu Bwana, ukatutoe katika hali hizo. E Mfalme wa Falme, ukatuvishe vazi jipya, e Bwana wa mbinguni, ukatupe kibali chako Bwana, kibali ulichompatia Esther Baba, ukakiachilie katika maisha yetu Bwana. Na Baba sisi tutazidi kukusifu, kukuinua na kukuabudu. Asante Mungu wetu, maana wasikia na unajibu maombi. Hata tunapofungana kurudi kwa kazi zetu na wengine kurudi manyumbani, Baba twaomba Baba ukaende nasi. Baba twakuomba ukatutangulie, Roho wako Mtakatifu akatufunulie zaidi yaliyofichika sirini Bwana, tukapate kuyajua. Maana umesema hayo umeachia wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii. Hakika Baba umesema watakuona, enda ukaonekane kwa ajili ya utukufu wako. Naomba Baba ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu na sote hata milele. Amen. Amen. Barikiwe sana. Mwe na mchana mwema.